Asante sana, our speaker, our CS, and all the elected members. Waumini, amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Let me introduce myself. I'm Julius Tho, Deputy County Commissioner, Aba Igamba Ngombe. And I'm very happy to be with you today. So, kabla sija onyesha nyinyi wale tunafanya kazi pamoja, let me just take this opportunity to welcome our CS, karibu sana, to Igamba Ngombe. We are very delighted and very happy. When I was coming around here, to say briefly, sisi tunasemanga, unajua silaha unaweka kando, unaweka kando, lakini macho, uwezi kuangalia, uwezi kuweka kando. So nilikuwa nimetazama, na I knew this church needs some assistance. And wala ambao tuko hapa, mina fikiria, hata kila mtu akitoa what they have, sindio tunaweza kumaliza. Unajua tuna sometimes mahali inanyesha. Haikunimache kama inaweza, mvua inaweza kunyesha, hatuwezi kukaa vile tumekaa. Ukweli ama si ukweli? So nimeshukuru sana. Awasias, thank you so much. I cannot talk much because unajua tukichenga kanisa, hata wale watu tumesikia pengine hakuna bombe hapa, lakini pengine tuko na hiyo moja peke yake, si ndio anaweza kurudi kanisa? Yeah, so I think we can finish the work of God, because God will bless us whatever we remove. So let me take this opportunity to wale tunafanya kazi na hao chiefs and assistant chiefs wasimame tu, so that our CS can, hata wale wanaitwa area managers wasimame, because wanafanya kazi mzuri hata wakati tunapambana na hii shida ya pombe. So I don't know, you can salute, you have those with uniform, can you salute? Asante sana. So after there, let me not go far, but I welcome all of you, na tutaendelea vizuri. Asante sana. Asante sana DCC wetu wa Igamba Ngombe. Tuko na administrator Chabari, salimiana pia, waambie Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana, pole ndugu yangu, nilikuwa nimekusahau. Kabla tujaenda kwa wanasiasa, tuko na rafiki yetu kutoka Tharaka Chomba. Jo, usalimiane neno moja tafadhali, CS ako na haraka, kwa hivyo tumepewa neno moja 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 tu, tukipita haraka haraka. God is good and all the time. Our CS na kanisa, kwa majina naitwa Muchomba Marigu, mimi wa kutoka Tharaka na ni mwanabiashara na pia ni mwanasiasa. Asanteni. Thank you very much for being very brief. I will now invite the members of the County Assembly who are here, starting with the Mheshimiwa Nancy. Kujitambulika, Muchomba ametupea njia vile tutafanya. Kwa hivyo hata sisi tufuate hiyo njia tumeanzishwa na Muchomba. Tumukumia Yesu Kristo. Bora alimwa. Asia. Marietwa ni Nancy Muthoni wa Riungu, nominated na kiama kia UDA kuma Mwembe Ward. Prayers ya kwa Kivito, Kariakomo Parish. Thank you. Mheshimiwa Rusi. Bwana Yesu asifiwe. CS wetu, o protocol of salt, Marietwa Nelusi Muthoni kuma Mithoro Ward, the neighbor wa Kanwa, mbejaka thoko Kanwa, nikatwe gwira CS.